Karibu sana Tricod Media na mimi ni Jose Skills. Hii ni sehemu ya 3 ya simulizi ya historia ya kanisa. Nadhani mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho utakuwa umekipata kama umefuatilia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo tuko katika sehemu ya 3. Leo tunazungumzia kanisa ambalo lilizaliwa baada ya ile kanisa ambalo lilikuwa chini ya mitume 12 lilivyopotea baada ya Warumi kuvamia hekalu na kuliteketeza pamoja na kuwateketeza Wayahudi. Ilikuwa ni mwaka 70 AD. Kwa hiyo baada ya hapo kanisa ambalo lilibaki ni kanisa ambalo walikuwa wanamkwaruzo na kanisa hili la Jewish Christianity, kanisa hilo ambalo lilifahamika kama Christian Church au lilifahamika kama Gentile Church au lilifahamika kama Pauline Christianity, ndipo lilipozaliwa. Kwa hiyo leo tunazungumzia historia ya hili kanisa. Kwa mujibu wa kanisa hili ambalo tunaanza kulizungumzia ni kanisa ambalo lilifahamika kama Great Church, ambalo lilizaliwa baada ya kanisa la Jerusalem kuteketea, ndio kanisa hili lilizaliwa. Kuna kitu ambacho nataka uwe makini sana kuweza kukisikiliza. Kanisa ambalo tunalizungumzia hapa watu wamelichanganya na kanisa lililopo sasa hivi. Hili kanisa ambalo linafahamika kama Great Church ni kanisa ambalo lilikuwa na waumini ambao walikuwa na asili ya kipagani, lakini ni wale waumini ambao baadhi ya tamaduni za Kiyahudi walikuwa wanazifuata. Hata Mtume Paulo pia kuna baadhi ya tamaduni pia alikuwa anazifuata na kuna baadhi ya tamaduni alikuwa hazifuati. Kwa hiyo kanisa lilikuwa kubwa mpaka maeneo ya Roma waliweza kufungua na kuweza kupata wafuasi wengi sana. Kwa hiyo katika ule mji wa Roma kulikuwa kuna kanisa la Christianity ambalo nalo lilikuwa linafanya vizuri sana. Kwa hiyo katika kipindi hiki Wakristo ambao walikuwa wanaabudu huko Roma walikuwa wanafuata baadhi ya mafundisho au baadhi ya tamaduni za Kiyahudi, hasa tamaduni za kuamini Mungu mmoja. Lakini kitu kingine ni kwamba hawa Wakristo walikuwa hawaamini miungu mingine ambayo ilikuwa inaabudiwa na Warumi, lakini pia walikuwa hawaamini zile sherehe festivals za wapagani ambazo walikuwa wanasherekea. Kipindi cha mavuno kuna jinsi ambavyo walikuwa wanasherekea, kipindi ambacho jua linachomoza kuna kipindi jinsi ambavyo walikuwa wanasherekea, pamoja na sherehe nyingine ambazo walikuwa wanazifanya kama sehemu ya kuabudu jua pamoja na vitu vingine. Lakini hawa Wakristo walichagua kuto kuamini hizo tamaduni. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hizi tamaduni zilikuwa ni tamaduni ambazo pia zilikuwa zinakubalika katika serikali ya Kirumi. Wafalme na wao pia walikuwa wanaamini kupitia imani hizo. Kwa hiyo kama mfalme akiamini imani fulani, kwa hiyo wale wote ambao walikuwa na watawala ilikuwa ni lazima wafuate imani ambayo mfalme wao ameichagua. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaenda kinyume walikuwa wanapata adhabu. Kwa hiyo Wakristo wa kipindi hiki wa Great Church walikuwa wanagoma kufanya hizi festival, kuungana na watu wengine. Kwa hiyo wakaonekana ni watu ambao hawataki kushirikiana na wanadamu wenzao. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanajitenga pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo ikaonekana ni watu ambao ni wabaya, ni watu ambao wako kinyume na taratibu za kibinadamu. Kwa hiyo walionekana kama wanajitenga pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo walitambulika kama ni watu wabaya. Kwa hiyo kitendo hicho kikapelekea kuwe na mtafaruku na serikali. Kipindi cha Nero aliweza kufanya mauaji ya halaiki na kuwaua Wakristo wengi sana. Katika kipindi cha mfalme Vespasian pamoja na mfalme Titus, Wakristo walipata uhuru. Kwa hiyo waliwaacha Wakristo waishi maisha yao na wao waliendelea na maisha mengine. Kwa hiyo waliruhusiwa kukua na imani zao na tamaduni zao, na wapagani nao walikuwa na tamaduni zao. Kwa hiyo maisha yaliendelea vizuri kabisa. Lakini katika kipindi cha mfalme Domitian, huyu aliingia na sera tofauti. Aliidhinisha mauaji ya Wakristo hawa wa Great Church waweze kuondolewa katika jamii kwa sababu wamekataa kufuata imani ya mfalme wao. Kwa hiyo ni kama sehemu ya kama ni wahaini. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho watu wengi waliuliwa. Inaaminika kwamba ndicho kipindi ambacho kitabu cha Ufunuo ambacho kiliandikwa na Yohana Patmos kilipoandikwa katika kipindi hiki. Na ndio maana kama ukifuatilia kitabu cha Yohana, hasa kitabu cha Ufunuo, ni kitabu ambacho kinatofautiana na vitabu vingine kwa sababu kiliandikwa baadaye katika nyakati tofauti na nyakati ambazo vitabu vingine viliandikwa. Kwa hiyo hichi kitabu cha Ufunuo ndio kiliandikwa kipindi hiki, na hakikuandikwa na Yohana yule ambaye tunamzungumzia
katika kipindi cha mitume 12. Hapana, huyu Yohana alikuwa anafahamika kama John Patmos au Yohana wa Patmos, ambaye huyu ni mtu mwingine kabisa. Niliona hiki ni kitu muhimu tuweze kukizungumzia. Kwa hiyo katika kipindi hiki Great Church ilipitia changamoto toka miaka hii ya kipindi ambacho Wayahudi walikufa na kanisa lilipozaliwa miaka ya 70 mpaka mwaka 313. Ukristo huu ulipitia changamoto, lakini waliweza kupambana na waliweza kusimama kwa muda wa miaka zaidi ya 200. Na kwa hiyo katika kipindi hiki tayari Ukristo ulikuwa unajiadjust kuendana na matakwa ya Waroma taratibu. Katika mwaka huu wa 313 ndicho kipindi ambacho Konstantini aliingia madarakani. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Konstantini alipata maono, baada ya hapo ndipo akaamua kujiunga na Ukristo. Lakini pia alikuwa ana sababu za kisiasa, kwa sababu katika kipindi hiki tunazungumzia miaka 300 toka mwaka 70 mpaka mwaka 313. Maana ni miaka mingi sana. Licha ya serikali kupambana na Ukristo huu, lakini walishindwa kuteketeza kanisa hili, lakini lilikuwa linazidi kukua. Lakini kubwa zaidi ni mfumo wa kanisa hili ambao ulikuwa umetengenezwa katika kipindi hiki. Ni kwamba kanisa lilikuwa haliruhusiwi kufanya ibada zake nje au kufanya ibada zake wazi. Kwa hiyo walichokuwa nakifanya ni kwamba katika kila nyumba inapofika muda wa jioni, chakula cha jioni ilikuwa ni lazima familia nzima mkae pamoja, na mnapokaa pamoja kiongozi wa familia alikuwa anafahamika kama ni mama. Kwa hiyo mama ndo alikuwa kiongozi wa dini pia nyumbani. Kwa hiyo anapomaliza kupika na kuandaa chakula, kama familia mnapokuwa mmekaa, ndipo pale ambapo neno la Mungu linazungumzwa, lakini pia linafundishwa na vitu vingine, na baadhi ya ibada mnasali pamoja. Kama kuna maagizo ambayo kiongozi wa dini ameyatoa, ndio muda wa kuyazungumza kipindi hicho. Lakini pia ndani ya nyumba 10 kulikuwa kuna kiongozi mmoja. Kwa hiyo kama vile sisi tunasema balozi wa nyumba 10, kata, wilaya, kulikuwa kuna viongozi. Kwa hiyo kiongozi wa nyumba 10 alikuwa anasimamiwa na kiongozi wa kata, na viongozi wa kata walikuwa wanasimamiwa na kiongozi wa wilaya, na viongozi wa wilaya walikuwa wanasimamiwa na viongozi wa mkoa, na viongozi wa mkoa walikuwa wanasimamiwa na kiongozi mkuu ambaye ndio alikuwa ni sasa hivi tunamtambua kama papa. Kwa hiyo mfumo ni mfumo ambao ulianzishwa na kanisa kipindi hicho, na mfumo huo ukarithiwa na serikali ya Roma, na ndio mfumo ambao Konstantini aliuona utakuwa sahihi kuweza kuwa control wananchi wake, kwa sababu katika kipindi hicho kulikuwa kuna vita vya hapa na pale. Kwa njia pekee ya kuwafanya wananchi wawe kitu kimoja ilikuwa ni kuwafanya wote waingie katika imani hii na kuwa control katika njia hiyo. Kwa hiyo kama kiongozi akiwa anataka kutoa tamko kwa wananchi, alikuwa ana uwezo wa kupitia kwa kiongozi wa dini, na kiongozi wa dini akamfikishia yule mtu wa chini kabisa, na sheria ile ambayo imetolewa na serikali inapotolewa na kiongozi wa dini, na kwa sio sheria ambayo imetolewa na binadamu, ila ni sheria ambayo imetolewa na Mungu, kwa sababu kiongozi wa dini ndio anakuwa ameitoa, na kiongozi wa dini ni mtu ambaye anaongea kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuyafuata, ilikuwa sio ombi, ilikuwa ni lazima, kwa sababu kiongozi wa dini akisema ndio Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo ilikuwa ni njia rahisi sana ya kuwa control wananchi. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuunganisha dini pamoja na serikali. Kwa hiyo ili kuweza kuunganisha dini na serikali na kila mtu aweze kuendana na mfumo, ilikuwa ni lazima kubalance, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanafuata tamaduni, na tamaduni zinakubalika na serikali ya Roma, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanafuata dini na walikuwa hawafuati tamaduni. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kanisa na tamaduni zilikuwa zikubali. Kwa hiyo ikabidi wakae pamoja, waangalie ni kitu gani ambacho kitakuwa muhimu katika tamaduni za Kiroma ambacho kitahitaji kulinganishwa na kitu ambacho kipo katika imani ya Kikristo, ili vyote kwa pamoja viweze kwenda, ili taifa liweze kunufaika. Kwa hiyo kuna sheria na kuna tamaduni ambazo ziliingizwa zikawa kama sehemu ya sheria za dini, ili taifa kwa ujumla liweze kufaidika na watengeneze kitu kimoja kwa manufaa ya nchi. Ilibidi Konstantini awaite viongozi tofauti wa makanisa. Kwa hiyo katika kipindi hiki kulikuwa hakuna vitabu maalum. Kila jamii ilikuwa ina vitabu ambavyo wanatheolojia wameandika jinsi
jinsi ambavyo wao walimuelewa Yesu, jinsi ambavyo walielewa elimu ya Kiyahudi, walivyoelewa historia ya Yesu na hii. Kwa hiyo vitabu vingi vilikuwa vinaandikwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki makanisa tofauti yalikuwa yanafuata vitabu tofauti. Kwa hiyo Konstantini alikuja na idea kwamba viongozi hao wote wakae pamoja, wakubaliane ni vitabu gani ambavyo vinaweza kuendana na malengo yao, lakini pia ni maandiko gani ambayo ni muhimu kuingizwa na kuongezwa kwenye vitabu hivyo, na ni maandiko gani ambayo yanatakiwa yaondolewe katika hivyo vitabu ili viweze kufit malengo ya nchi na dini kwa ujumla. Kwa hiyo waliweza kukaa pamoja na kuandaa mkutano ambao ulikuwa unafahamika kama mkutano wa Nikea au mkutano wa Nasia, ambao huo mkutano ni mkutano wa maaskofu wote walikutana na kuweza kujadiliana ni nini kiwe msingi wa dini. Katika kipindi hiki ndipo tunaweza tukasema vitabu wale wanatheolojia, vitabu tofauti vya wanatheolojia viliweza kukusanywa pamoja na kuweza kuchambuliwa na kupata vitabu ambavyo waliviona ni sahihi, ambavyo waliviingiza, vitabu ambavyo vilifahamika kama Agano Jipya. Na kuna baadhi ya vitabu ambavyo waliviona hivi haviendani na malengo yao, wakaweza kuvitoa. Lakini kitu ambacho naweza nikazungumza kuhusiana na kipindi hiki ni kwamba moja ya vitu ambavyo vilileta gumzo sana ni pamoja na asili ya Yesu, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanapishana na wapagani jinsi ya kuabudu au jinsi ya kumapproach Mungu. Wao wapagani walikuwa wanaamini Mungu kuna Mungu Baba, Mwana na Mungu Mama. Na Wakristo walikuwa wanaamini kuna Mungu mmoja. Kwa hiyo hicho ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kanisa la kipindi hiki likaja na solution kwamba kuna Mungu Baba ambaye aliumba nchi, lakini kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu, na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kama wewe ni Mkristo ukiitazama vizuri, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni kama vile unasema ni Mungu mmoja. Lakini ukiwa kwa upande wa wapagani, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kama unatamka Mungu Baba, Mama na Mwana, kwamba Roho Mtakatifu ni kama vile Kwa hiyo kila mmoja aliridhika kwa namna moja au nyingine, lakini kuna ambao hawakuridhika. Kitu kingine ni pamoja na festivals ambazo walikuwa wanazifanya. Ni pamoja na Christmas na Pasaka na nini. Kuna jinsi ambavyo wao walikuwa wanasherehekea mavuno. Mwezi wa 3 au wa 4 ni kipindi cha mavuno, kwa jinsi walikuwa wanasherehekea, na mwezi wa 12 tarehe 25 kuna jinsi ambavyo walikuwa wanamsherehekea Mungu wao kwamba amezaliwa. Lakini ndio kipindi ambacho katika astrology ndio kipindi ambacho baada ya baridi au baada ya barafu jua ndio linachomoza tarehe 25, kwani siku wanasherehekea jua limezaliwa pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo kwa upande wa Wakristo tukaamua kulibeba na pia kuliingiza pamoja na tamaduni, tukasema ndio na sisi pia tusherekee siku ya ukumbusho wa Yesu kuzaliwa, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anajua ni lini Yesu amezaliwa. Kwa hiyo tukaona tukiweka tarehe 25 kama kumbukumbu sio mbaya. Kwa hiyo wakati wao wanasherekea na sisi tunasherekea, na wakati mwezi wa 3 wanasherekea kwa mavuno kuchepua, na sisi tutakuwa tunasherekea Pasaka, kupaa kwa Yesu pamoja na vitu vingine. Kutokana na mabadiliko ambayo yalitengenezwa katika kipindi hiki, kwa hiyo ile Great Church au lile kanisa ambalo lilianzishwa na Mtume Paulo au Gentile Christianity au Pauline Christianity lilifia hapa. Kwa hiyo tunasema ili Great Church ndipo lilipofia hapa, na kanisa jipya ndipo lilipozaliwa katika kipindi hiki. Ni kanisa ambalo lilifahamika kama Nicene au Nikea Christianity, yani Wakristo waliokuwa wanaamini imani iliyotengenezwa kwenye mkutano wa Nasia au mkutano wa Nikea. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndipo baadhi ya mijadala mingi sana ilipoibuka, lakini moja ya mjadala ambao katika kipindi hiki ulikuwa ndo mjadala mkubwa sana ilikuwa ni mjadala wa nature ya Yesu. Kwa kuna baadhi ya watu ambao walitoka katika Great Church ambao walijitenga wakafahamika kama Arianism, ambao ni watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Mungu ni mmoja ambaye huwezi kumfananisha na kitu kingine chochote, na Yesu ni Masihi ambaye alitumwa kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Lakini Nicene Christianity ambao wao walikuwa ndo wameshikilia msimamo wa ambao ulipatikana kule katika mkutano wa Nasia, walikubaliana kwamba Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Kwa hiyo huyu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndipo Ukristo mpya ulipozaliwa. Wakristo waliokuwa wanaamini Trinity kuhusiana na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mpasuko huu wa Great Church
ulitengeneza makundi mawili. Kuna kundi la Nicene Christianity au Trinity Christianity na Arianism Christianity au Oneness Christianity, ambao walikuwa wanaamini Mungu mmoja. Haya makanisa mawili, mpasuko ndio ulitengeneza matabaka mawili ambayo yalikuwa ni makanisa mawili ambayo yalikuwa yanapambana katika kipindi hiki. Kitu gani ambacho nataka uondoke nacho leo ni kwamba Great Church lilizaliwa mwaka 70 baada ya Wayahudi kuteketezwa na kanisa la Yerusalemu kuteketezwa. Lilizaliwa Great Church. Great Church lilikuwa mpaka mwaka 313 baada ya Constantine kuweza kulikubali kanisa lile na kuruhusu waweze kuwa huru kuendesha ibada zao, lakini kwa masharti ya kukaa pamoja na kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakaunganisha tamaduni pamoja na imani ya Kikristo ili kanisa hili liwe kanisa ambalo liko chini ya serikali ya Kirumi. Vile vitu ambavyo waliviunganisha pamoja vilitengeneza mpasuko. Kwa hiyo kanisa la Great Church ndipo likafia hapa na kanisa jipya ndipo likazaliwa. Kanisa gani hili? Ni kanisa ambalo lilikuwa linafahamika Nicene Christianity pamoja na Arianism Christianity au Trinity Christianity, yani kanisa linaloamini Trinity na kanisa ambalo linaamini Mungu mmoja yalipozaliwa. Kwa hiyo sehemu ya 4 tutazungumzia haya makanisa na ni jinsi gani ambavyo Roma na wafalme walivyopokea haya makanisa mawili. Sio kwamba wafalme walikuwa serious sana na nini dini inatakiwa ifanye, hapana, ila walikuwa wanataka utulivu wa nchi yao. Kwa hiyo hawakuwa wanafuatilia sana. Kwa hiyo makanisa haya mawili yote yalipokelewa, ila serikali ilikuwa inaangalia ni kanisa lipi lina nguvu. Kwa hiyo ni kanisa gani lilishinda na ni kanisa gani lilishindwa na ni nini ambacho kilitokea baadaye. Maana inabidi tuzungumzie sehemu ya 4 ambayo tutazungumzia hii Nicene Christianity pamoja na Arianism. Walianziaje na waliishia wapi na ni nini ambacho kiliendelea mpaka tukapata Ukristo ambao tunao hivi sasa. Mimi ni Joseph Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.